We Kabundi. Nyanda Kabundi. Dale Nyanda. Nyanda Kabundi. Wewe. Ah. Vipi? Safi kabisa. Bana, mbona mnanisitua? Mimi nakuita kwa mzee kule. Nyanda Kabundi. Wapi? Na mawazo gani wewe una mawazo gani? Nikwambie rafiki yangu. Kuna time linanichanganya. Mm. Ni hatari ukiona limejaza. Acha bana. Ni hatari. Eh? Ogopa. Limejaza bala. Sasa kume mawazo yote haya ni ya kuchanganya na mwanamke. Nimefurukwa kabisa sina hamu. Sina hamu kabisa. Hem ngoja kwanza. Hem ngoja nikuulize. Nimelielewa kinoma wapi? Haka nimechanganyikiwa. Si nimekuja pale kwa choni. Sasa wewe ndugu yangu unakaa na mawazo kiasi hicho kwa sababu ya mwanamke. Na sisi tuko hapa. Sisi ndio maruata. Kwa John, huyo John hapa kwa nani hapa kwa kilandende hapa? Eh. Aha. Bana nime. Kwa kilandende hapa karibu na bariana kwa chini hapo. Hapo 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 hapo. Hapo hapo. Ah basi. Nimesharijua. Ya demu sana tu arecho. Lecho. Si mwanamke mmoja ambaye. Eh. Hilo. Hilo limekuja, limenifuruka haki. Lile ni hatari. Wewe. Yani nimechanganyikiwa paka silali. Kabundi, usihangaike. Wewe una marafiki mjini. Na mimi ni mmoja wapo rafiki, swahiba. Sawa. Wewe umeshakuwa kama ndugu yangu. Hivi vitu sikae na unawaza ndugu yangu. Na unaniita tu brother K na. Mimi na tatizo. Tatizo gani? Nataka ule naenda moja. Moja kwa moja paka pale. Nikifika pale mimi natoa maelezo. Nyanda Kabundi amekuelewa. Yuko hivi safi mambo yanakwenda hivi kweli. Demu inakubali. Nifanyie mchongo. Pale demu unapata. Soge. Unasikia? Demu unapata. Lakini sasa pale ili tuingie vizuri. Leti 10,000. Akitaka kuzungumza 5,000. Jumla inakuwa 10. Inakuwa 10,000. Tayari, hapo tayari. Nampata kabisa. Ah, kweli. Inakuwa time langu kabisa. Yaani mimi nikochukua pale na kuleta paka magetoni pale. Kazi kwako. 10,000 tu. 10,000 yako ni uone ufalme wa mbinguni. Umecheki yani tena. Wewe usiwaze kabisa. Mafazi yako ya hela yanatishia amani. Unaweka hela sehemu ya kuzalia ndugu yangu. Sasa hapa fresh house bwana. Wewe ufanye hivi. Mimi ngoja niende. Hii ni simu. Usitangaze. Sasa mimi nafika paka pale. Yaani wewe fanye mtongo nilipate hilo teu. Jiandae. Limenenepa limepanda hewa. Nikilipata hilo na faidika tumia na kula watumia mimi. Sisi ni maruata. Acha wewe umekoja hapa umekoja kuchunga ng'ombe na nitu wa kuangalia. Sisi tumezaliwa hapa sasa. Hapa mjini. Fanya mchongo. Dakika 0. Nakuja magetoni kukuletea. Haina kita. Fanya mchongo kabisa. Imelipata hili. Dada, habari. Samahani kidogo. Nakuomba kidogo dada, samahani kidogo. Habari ya saizi? Sawa. Nilikuwa naulizia hivi, hii njia ndio hii? Kwani umetokea wapi? Mimi nimetokea nani? Nimetokea huku chini nilikuwa naenda. Sasa ndio nilikuwa na kuna confusion hasa nilipokuona wewe. Ndio nikachanganyikiwa. Mimi bana, mimi niseme ule ule kweli. Yaani sio mimi lakini. Mimi nakuonaga pale duka. Kuna duka pale kuna duka moja liko pale. Wanasema ngoja dada yangu nikueleze. Niko tayari. Sikiliza mtu anazungumza nini paka mwisho. Unafanya majumuisho, unaangalia point iko wapi? Wapi pako wapi? Mimi kiukweli mimi wewe nimekuelewa. Nakupenda kabisa. Hivyo unajielewa kweli wewe? Sio mimi nimekupenda. Moyo. Mimi sina mtaka kuchini. Nimefika hapa. Moyo unangangania, oh, ongea na huyo dada, ongea. Naambia moyo bana, huyo dada anaweza akatupeleka polisi. Mimi naambia moyo, tulia. Moyo umengangania. Moyo nikasema sio mimi lakini. Yaani mimi wala msina shida na wewe. Moyo. Wewe mzima kweli wewe? Mimi nasema roho. Acha nazungumza roho kweli. Moyo ndio mwenye tatizo. Yaani wewe umenipenda mimi. Eh. Kwa kweli. Kweli nimekupenda unafikiri? Nimekupenda kabisa. Mimi na maokoto, mimi na hela. Mimi na. Ziko wapi hizo hela? Hela ziko wapi? Yaani hela kupa kama tu.
introduction. Unaona? Eh? Yaani kama introduction ndio hilo mimi nina hela. Unaona bwana? Wewe ukija kwangu, unaona? Ukija kwangu. Kuwa na mimi. Alafu kile ningine nikwambie. Ukikutana na kijamaa chochote yani vikisumbua vijamaa jamaa. Kuna vijamaa vijamaa vyembamba vyembamba vya kaptura kaptura na mabuti mabuti. Visikusemeshe hivi. Kije kuita kata. Sawa, haina shida. Sasa ngoja na tunafanya sasa. Sibaro jamaa zata kuongea. Mazungumzo uliongea yanatosha hii ila kwa siku nyingine tutaonana, sawa? Kwa hiyo hiyo ya 10,000. Wewe kitoa 10,000 tunaongea mara mbili zaidi hapo. Haina shida. Aha. Sawa. Sarasini inaongezeka muda. Yaani yani wewe tu una pesa. Yaani pochi yako baba. Ah. Kaza 50. Kwamba 10,000 yake hata sijafika mbali kulikiona maongezi. Efu kumi meondoka. Shapiga kule nikajua ni uhakika. Unaona bwana? Mimi nilikwambia, ndio. Na mimi ndio maana nikakutafuta kila kona. Sawa sawa. Nikupe ujumbe wako. Sawa sawa. Kwa malikia wako. Mtoto bana paka sasa hivi. Eh. Atoto rofikia. Ah. Anaeleweka lakini tayari atashafikia. Yaani hivi kwanza nilipokutana naye. Nikamwambia wewe njoo hapa. Kaja paka pale. Mambo vipi? Wao safi ana inamaina machini anachuma chuma majani na nini na nikamwambia wewe usi emu inuka niangalie niangalie machoni niangalie machoni hivi kwa aibu aibu ana inama chini anaokota kota nini mara shike shike kucha umeona bwana nimetumia mamlaka mamlaka kumbe kweli nimekubali nyeto yeu nimekubali nimekubali nikamwambia ninakupa masaa 24 nipate jibu mimi namwambia sasa unamjua Nyanda Kabundi? Oh, si mmjui, nikamuelekeza. Akasema anafaa kama buti. Nikawa huyo huyo. Na akanijua tayari. Na kamtura. Akanijua. Tumani. Nimepiga pingo. Mimi nilikwambia. Hapo nimepiga pingo. Umeupika mwingi. Sasa mtoto akasema oh unajua mimi sasa hivi nilikuwa naenda na niko kukopa hela sio wapi sio unakopa hela shilingi 5,000 kata 10,000 nikasema hiyo ni Nyanda Kabundi mimi ni chawa wa Nyanda Kabundi mimi ni chawa sasa kuja kukutana na Nyanda Kabundi mwenyewe anakutana na mimi niunganishe akaanza mwenyewe kusema niunganishe akambia usione haraka sasa yule kitu nilichokiona hatuwezi kufikia tayari tumefika kwenyewe kabisa kwenyewe imebaki aka kitu yani kuna kitu kadogo tu kakumuonesha kwamba wewe ni noma ka kitu gani hako yani si tulimpa 10,000 ehe kuna 10,000 pale tu squeeze squeezement ifike kama 20 hivi toa shilingi 20 20 ikifika pale naambia nimemwambia Nyanda Kabundi naona naye jioni namaliza kila kitu chukua 20 hiyo yaani usiwaze kabisa nilitaka hilo chepe nimpata itakuwa ni hatari ogopa Nyanda Kabundi ongea na sisi leta 20 yule mtoto leta sasa 20 kabisa hapo ile nikifika pale nimalize kazi kabisa usijali fanya marekebisho ya sehemu ya kuwekea hela usijali baki hapo naona kama kuna kelele kelele era zinagusagusa na nini usijali sawa wewe kafanya nikifika pale namwambia na kwanza kwa mbwembwe unamtupia hivi 10 tupia na 10 afa namwambia hizo ni salamu kutoka kwa Nyanda Kabundi fanye mchakato leo ni nitafurahi sasa leo na nenepa leo sasa yani leo ndo uhakika uhakika unataka nikupelekee wapi nikulete wapi nimlete wapi mlete geto jiandae jiandae fuat boska vizuri boska itakate nyoa nywele vizuri yani ukatinde pale kwa fundi nani pale yani hata unanyoa nywele hapo una yeye eh sawa sawa umeelewa sawa sawa ajipamba na leo upige na mswaki leo sawa sawa wasikuchukulie poa sina mchukulie kawaida najua kabisa na mimi mchanja eh alafu nunua na nani ukitaka kumchanganya vizuri tafuta na nani hile shanga
Shanga. Umemaliza. Umemaliza. Tena huu mta mimi nitakimpilia. Nitakimpilia mjini. Mimi naenda sasa hivi. Haina shida. Dakika hizo. Pili. Mbili. Mtoto huyu. Sawa sawa. Sisi ni masera basi tu. Fanye mchomo. Haina noma kwanza. Tembo nimeipata. Kumbe nilijichanganya kama nilicheleweka. Kulijua hili chama. Leo tena nimekam kwa ajili sasa kumaliza zoezi letu. Sasa nielewe mpenzi wangu. Haina shida ni. Mimi moyo wangu unaku. Ari moyo wangu tayari umeshakupenda. Na moyo kila siku mara unaniambia bana nataka nitoke nimufuate. Nikamwona ukitoka mimi nitaenda mbinguni. Unananyanya wenyewe. Moyo nikasema moyo twende nikupeleke leo. Alafu bibi mbona leo hujachana nywele? Mawazo nakuwaza. Unataka utachana muda tunakuwaza wewe. Tachanani. Nakuwaza wewe. Nikija kukueleza mara wose jeu nikubarie. Ni mpenzi wako. Haina shida baby usijali. Sasa mimi hapa kwanza nakutandika hii. Hapo sawa. Koi. Na yani mazungumzo uliongea hii? Ndio hiyo. Haina shida. Naanza mwanzo mazungumzo tena mengine. Yani unatakiwa utoe hela alafu ndio uendelee na mazungumzo. Sawa. Kwanza umenikubalia? Haina shida mpenzi wangu. Sasa hiyo sasa ni ya kukaa hivi sasa hii. Sawa. Mpenzi wangu huyo. Hapo tayari ushaongea ila imeisha hivyo. Lakini si mimi na wewe simkuwa penzi? Ndio, lakini makubaliano yetu ni kwamba unaweka hela alafu ndio tunaendelea na mazungumzo. Hiyo ni wakati wa kukata kiwi sasa. Kukapu. Mchumba. Mwo. We vipi? We vipi wakati we ni mchumba, ni mchumba wangu. Uwe umekosea njia, naomba uondoke tuna mazungumzo. Ina maana hulijui mimi? Mpenzi vipi tena huyu? Unamwita mpenzi, mimi nilikuizele hala mpazi kuwa nakupuliku, ukuna peleka wapi, anasema hanichui. Hela? Mwana hatu nimbe 10,000 akulete. Mwana hapini kamba 20,000 akulete. Sasa ndo nasema unichui. Unamsema kabisa kwamba unanijua. Alikuwa unanijua kabisa. Alikuwa anakupa hela. Alikupa 10,000 umlete. Sawa. Hiyo wewe ndio ulikuwa unampa pesa alete. Nimempa pesa alete. Nimempa 10,000 alete. Akuletewe tena unasema kwamba unanijua. Na 20,000. Na 20,000 nilimpa. Akulete. Unaona? Unafikiri hela kila mtu anazo eti? Hizo ni za wachache. Ndio maana mwanzo nilikwambia wewe una malele mepanza kichwani wewe. Sio bure. Angalia umeniletea mwenda wazimu mwenzio. Mimi ni mwenda wazimu hadi mimi nilikuwa natoa hela tije hapo. Wewe tuheshimiane. Tena usinikolomee mimi unanitemea mate. Sogea mbali. Kaa mbali na mimi. Wewe mwenda wazimu. Kwanza naomba ni muondoke hapa. Mshanichefua. Ondokeni. Hela zangu ulikuwa unampa nani sasa hela zangu? Nilikuwa nakupa. Tulikuwa tunasema kwamba unakuja kumpa huyo hapa. Mimi nilimwambia radhi. Kwa hiyo wewe ulikuwa unampa hela niletee mimi kwa madhumuni gani labda? Niko namwambia usichukue hiyo hela hiyo. Kwa mazuri wakati mimi nimwambia kabisa nakupenda. Yaani wewe unanipenda mimi? Niko natoa hela kuletee. Mbona kwanza nimpe shilingi 10,000? Kwa hiyo ni wasaidieje? Naomba nimnipishe. Naomba nimuondoke kwanza, nipumue. Ondokeni basi au mimi niwapishe. Na wewe nataka hela yangu. Naomba hela yangu. Nichukulie poa. Wewe ni mhagani, mbona Diamond sio hivi? Sina chukulia poa. Naomba hela yangu. Utaenda mbinguni wewe. Naenda hela yangu. Hela yako ikuwa inaondoka. Ifuate hela inaondoka ile pa. Mimi hela niko nakupa wewe. Naomba hela yangu. Wewe acha tezo lako mimi. Iko hivi yule anataka raki. Wewe huna raki. Sasa nitafanyaje? Mimi nilikuwa nakupa kumbe tena nakuita mpenzi. Naomba hela yangu. Kama amesahau. Naomba hela yangu. Unanifanya? Naomba hela yangu. Naomba hela yangu. Unakwenda mbinguni. Naomba bora tayari mwandishio hivi. Anakwenda kuumia. Unakwenda kuumia. Jidanganye. Huwezi kunifanya chochote. Mimi ni hatari wewe. Mimi ni hatari. Wewe ni hatari. Ogopa. Wewe ni hatari. Jidanganye mimi huliwezi wewe. Radi, unajua radi wewe? Radi, radi. Ninacho radi. Unashisha radi mimi. Unataka radi? Unashisha radi mimi. Mama yangu. Naomba hela yangu. Mama yangu. Yaani bila hela yangu mimi. Ngoja. Hela yangu mimi. Hela yangu. Acha sana kulipa. Toa. Acha sana kulipa. Ya kuleta. Hela.